Mambo ya mlima Kenya hako na shida ya mlima Kenya kwa kichwa yake. Nimeona akisema ati anamtafuta Uhuru aongee. Uhuru hana haja ya kuongea. Hakuna haja gani ya kuongea. Yeye aliongoza Kenya, amemaliza, ameondoka. Mazungumzo usuluhisha mambo mengi. Ngoja kitu. Wewe ngoja hata kama wewe pia uko na hiyo akili chauri yako. Ndio. Wewe huko umechukua kiti kwa ile njia ulichukua. Kama ulipitia kwa mlango ama kwa dirisha wewe ndio umekalia. Endesha na staili yako. Vanaenda kutafuta tafuta watu. Kama hapo beleni umetukana watu miaka gapi? Umetukana watu tangu 2017. Mdomo tu ilikuwa ina kupada begu ya chuki, ya chuki, ya chuki. Mpaka mwichoe mumetebea hapa Northrad, mweiba kondoo. Mukasema mtaenda kukondoa pada Ichaweri kwa gate. Mtaenda mtoe suruari mkojoe hapo na mjisaidie. Sahidi umeanza kufikiria unaweza tafuta Uhuru muongee. Yeye anaongea kama ungetaka kusikia Uhuru akiongea anasema kuguza gharama ya maisha.